Asante ndugu zangu, tuweze kuendelea katika tutorial hii, ama baada tu ya wewe kumaliza kuchagua masomo ambayo yanafundishwa katika shule yako. Kwa watu wanaofuata baada ya kutoka kwenye subject, kama ndio mara yako ya kwanza kutumia programu hii ya SMPU, kwa hiyo mara kitu ama process itakayofuata, ama step itakayofuata ni kwenda kwenye settings, ambao utafanya mipangilio mbalimbali. Kwa hiyo utabonyeza kwenye settings. Baada ya kubonyeza kwenye settings, utaambiwa hapa kuna grade and class stream settings. Kwa hiyo kuna mipangilio ya madaraja na mipangilio pia ya vidato, ya mikondo katika vidato. Kwa mfano ukiangalia katika hii panel unaambiwa set grade intervals and the number of streams for each class. Kwa mfano hapa, hii panel hii hapa ndiyo inayo describe ama inaeleza mipangilio ya madaraja. Kwa mfano by default program ya SMPU huwa ina interval zake ambazo ndio hizi, ikisema 0 mpaka 20 ni F, na 21 mpaka 40 basi ni D, na C inaanzia 41 mpaka 60. Ukiona madaraja haya hayaendani na madaraja ambayo inatakiwa yatumike labda katika shule yako, pia unaweza kuja kubadilisha. Kwa mfano unaweza kusema labda F inaanzia 0, tutaweka hapo 0, na inaishia labda 30. Kwa hapo utaona inabadilika kwamba 0 mpaka 30 ni nini? Ni F. Na hapo utasema labda 31 mpaka labda tuseme 50, hii ukasema ndio D. Kwa na yenyewe programu hii itaenda inabadilisha hayo madaraja. Kwa utafanya hivyo kulingana na mpangilio wa madaraja katika shule yako. Unaweza pia ukarudisha kama ilivyokuwa mwanzo, ukasema hapa labda ni 40. Kwa baada hivyo, na hapa pia mara ya kwanza kabisa ukiwa na install programu hii ya SMPU, utakuta hapa set number of streams for each class, kwamba hapa ndio utaweka idadi ya mikondo kwa kila kidato. Kwa mfano unapokuwa na install kwa mara ya kwanza, utakuta hapa hakuna chochote na hapa hakuna chochote na hapa hakuna chochote. Kwa mfano ikatokea labda form 1 nina mikondo 8, utasema mikondo 8, yenyewe itabadilisha hapa, itasema form 1 kumbe kuna mikondo 8. Form 2 nina mikondo 4. Form 3 nina mikondo 4 pia, na form 4 labda nina mikondo 3. Kwa hiyo mikondo, wakati unaingiza alama ama unasajili wanafunzi, hii mikondo utakuta, kwa mfano itakwambia form 1 kuna A paka zile alphabets zifike, na kwa mfano itakuwa ni A B C D E F G na H. Kwa hapa ndio itajua kwamba kuna mikondo 8 ambayo itakuwa ni A mpaka H. Na hii hapa form 2 itakuorozeshea mikondo ambayo ni A mpaka D, na hapa ni A mpaka D, na hapa ni A mpaka C. Kwa hiyo make sure kabla hujaanza kuingiza ama kusajili wanafunzi, unakuja na seti huku, unasema kabisa kwamba form 1 wako iko mikondo kadhaa, form 2 ipo mikondo kadhaa, form 3 mikondo kadhaa, na form 4 ipo mikondo kadhaa. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umeisaidia programu yako ya SMPU kuweza kutambua kwamba kumbe shule hii form 1 kuna mikondo kadhaa, na form 2 kuna mikondo kadhaa, na form 3 kuna mikondo kadhaa. Kwa nini tuna seti ama tunaweka hii idadi ya mikondo? Hii inatusaidia wakati wa uingizaji wa alama na pia wakati wa kusajili wanafunzi, ili kuweza kujua huyu mwanafunzi anasoma kidato gani. Na kwa mfano ikatokea labda shule yako ina form 1 na upo mkondo mmoja tu, wapo mkondo mmoja, ni darasa moja tu kidato hicho. Kwa hiyo utakuja kuweka hapa moja. Na kwa hiyo yenyewe itaweka moja hapa, itaweka kwamba kumbe kuna form 1 kuna mkondo mmoja tu. Kwa hiyo na mikondo mingine utaendelea kufanya hivyo. Utabadilisha kulingana na idadi ya mikondo kwa vidato katika shule yako.
hilo tu ndo lilikuwa hapa, ndo unafanya settings za ama mipangilio za madaraja, na hapa ndo mipangilio ya idadi ya mikondo kwa kila kidato katika shule yako. Na hapa ni madaraja pia, ni madaraja ama ni mwachano wa madaraja katika hiyo shule, kutokana na shule na madaraja yake. Ama kama ukitaka kutumia madaraja ambayo yanatambulika kitaifa, pia unaweka tu hapo kwamba ina F inaanzia kadhaa mpaka kadhaa, kwa programu yako itahifadhi hizo data ambazo utakuwa umezijaza wewe. Kwa hiyo kwa hapo tu tuishie hapo. Pia tukutane kwenye video inayofuata, na video inayofuata tutazidi kuelezeana ni jinsi gani ambavyo unaweza kufanya mipangilio ya ripoti. Ndio maana hapa tuna menu ama tuna linki ambayo inasema go to report settings. Kwa hiyo hapo tutakuja kufanya mipangilio ya ripoti ya mzazi na ripoti ya kubandikia wanafunzi. Asanteni kwa kunisikiliza, tutakutana katika video inayofuata. Asanteni na Mungu awabariki.